crowned with care. A better day is coming when home in the glory will rest in perfect peace over there. Na wale hawataweza basi wasikize mahali walipo, na ninaamini ya kwamba nina ujumbe kwa sababu yao, na ninajua ya kwamba Mungu atabadilisha maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe uliye manyumbani, pengine una mgonjwa, mlete hapa, maana tunaamini Mungu ambaye anaponya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya vitu yako kwa nyumba, njoo katika nyumba ya Bwana, maana kuna uponyaji wako mahali hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Basi namshukuru Mungu wakati huu ambao ametupa. Hakika wewe nami tumetoka mbali kwa sababu ya kutafuta uso wa Bwana. Najua tumekuja katika mlima wa Bwana. Na jambo moja ambalo nakuashua, hauwezi kupata mlima wa Bwana na ukashuka jinsi ulivyopanda. Amen. Kwa hiyo amini neno la Mungu litakubadilisha. Siku moja Yesu alipowatazama Mafarisayo wakija na Masadukayo, siku moja aliwauliza hivi: ni nini mlikuwa umeenda kuona huko nyikani? Wakasema John the Baptist. Praise the Lord. Amen. Naye akasema basi sasa hapa kunaye mkuu kuliko Yohana. Haleluya. Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ni mkuu kuliko Yohana. Ni kweli walikuwa wameenenda kufanya nini? Ili wasikie neno la Mungu. Hallelujah. Today here I am the voice of God. Yes. Praise the Lord. Amen. And I have the word that will change your life. Amen. Praise the Lord. Amen. Uwe karibu, uwe bad word for you. Because I am a voice of God. Wewe na mimi kutoka wakati ulipookoka ulifanyika kuwa mjumbe wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na maana sikawi, maana pia neno langu ni fupi sana, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimetoka Naivasha na kuhubiri Yesu kule, na tumemwona Mungu akiokoa, tunaona Mungu akitenda mambo makubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa sababu tutafanya ufufuo na tunaendelea, tayarisha moyo wako. Utapokea kadri ulivyokuja. Praise the Lord. Sisi kama una expectations gani kwa Mungu wako? Kama utarajii kitu kutoka kwa Mungu utapata nini? Hakuna. Lakini unapoandaa moyo wako utapokea. Kama unahitaji uponyaji utapokea. Wanaohitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko hapa ili awajaze. Lakini kama hawataki ama hawapendi, hawatapokea. Praise the Lord. Lakini wale wanashauku ndani ya mioyo yao watamuona Mungu ambaye analeta ufufuo. Na niulize swali moja, ni kwa nini huwa tunafanya ufufuo halafu bado pia watu wanafia kanisani? Ni kwa nini watu wanakwama? Hata tumeshuhudia hivi. Mwingine Wishie gati kito magarita iwesoke na kanaone atumagite we kamagasho kadio limo. Basi wata tuweke hivyo pedi. Wewe fanya risati yako. Basi siku ya leo tutahubiri neno la Mungu kwa ufupi, na nitaguzia kuhusu kusamehewa ama kusameheana. Praise the Lord. Sisi kama unajua ilikuwa ni mission ya Yesu Kristo kuja ulimwenguni na kusamehe. Ninajua sisi tuko hapa sio ya kwamba tulikuwa wazuri, lakini ni neema tu ya Mungu ambayo imekuokoa wewe na imeniokoa mimi.
Na wangapi wanakubaliana hili? Kwa hivyo huu ujumbe ni wa yule yuko karibu na yule yuko mbali. Maana Yesu Kristo makusudio yake ni kutusamehea dhambi zetu. Kwa hivyo wewe unayesikia, ukiwa mbali na ukiwa karibu, ujue ya kwamba Mungu anakupenda na makusudio ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kuja katika ulimwengu huu ni kuwasamehea watu dhambi zao. Kwa hivyo moyo wa Mungu umejaa rehema na huruma ya kutusamehea dhambi na makosa yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio sisi ya kwamba ni wazuri kuliko wale waliotangulia, lakini tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na niulize swali. Wewe unasamehea mwenzako? Praise the Lord. Amen. Siku moja akaja kwa Yesu na ujasiri. Nafikiri alikuwa amekasirishwa na ndugu fulani. Akamuuliza Yesu, ndugu yangu ananikosea mara ngapi nikimsamehe? Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia mara 7, mara 70 na 70 mara 7. Praise the Lord. Na mambo yakawa magumu. Ujumbe huu unaweza kuwa si wako, lakini pengine ni wa mtu mmoja. Ndani ya wengi yameumia, maana yameumizwa. Praise the Lord. Watu wamejaa makanisani, lakini imejaa vinonda. Wamebeba. Hebu nikuambie, moyo wa mtu wa Mungu unatakiwa kumbeba Yesu peke yake. Praise the Lord. Sijui ndani ya moyo wako umebeba nani? Na hebu nikuambie, kuna watu wamelazwa hospitalini kwa sababu ya kutosamehe. Na hebu nikuambie mpendwa, the mission of Jesus Christ in this world was to forgive sin. Matthew chapter 2 utapata huyu mtu aliyepelekwa kwa Yesu, aliyekuwa paradise. Na wakati walikosa mahali pa kumuingiza, maana Yesu alikuwa mahali na kulikuwa kumejaa, walipomoa kuta wakamwelekeza. Na wakati Yesu alipotazama imani yao, akamwambia mgonjwa aliyebebwa, your sin is forgiven. Kuna watu wamebeba magonjwa na maradhi, lakini hawajui ni nini. Ni dhambi ambayo imewazuia, ni dhambi ambayo imefanya wagonjeke. Lakini kama unaweza kumruhusu Yesu ndani ya moyo wako akusamehee dhambi, unaweza toka msalabani. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu kusamehea dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Petro akamuuliza Yesu, ndugu yangu atanikosea mara ngapi nikimsamehe? Amen. Na hebu nikuambie, kuna watu wako makanisani na hawana hiyo moyo wa kusamehea. Wapendwa, tunatakiwa tuwe na moyo kama ule uliokuwa na Yesu Kristo, moyo wa kusamehea. Na moja, Yesu nyingi sana kuhusu kusamehe na kusameheana. Praise the Lord. Siku moja akawaambia wanafunzi wake wakiomba, na mkiomba huwe mkisema hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Akaendelea kusema ya kwamba, na unisamehe makosa yangu. Alikuwa anawafunza kuomba, nisamehe makosa yangu kama mimi ninavyosamehe aliyenikosea. Na hapo katika ile maombezi, Matthew 6:9 hapo, ya kwamba kama hausamehe ndugu yako, naye Mungu Baba wa mbinguni hawezi kukusamehea. Kuna Wakristo wengi wamejazwa na roho na wanataka mbinguni, kwa sababu ndani ya mioyo yao hawana kusameheana. Kuna wapendwa wengi ambao wanatokea kuona takatifu na hawajazwi, ni kwa sababu ndani ya mioyo wamebeba, hawajasameheana. Kama unajua hivyo, kuna wapendwa ambao hata wengine hawajasamehe wazazi wao na ndani ya moyo wako, hata kama umeokoka. Praise the Lord. In fact, wengine walifanywa jambo na ndani ya mioyo yao ikaumia wakiwa vijana ama wasichana, na sasa ni wamama na bado lile jambo lipo halijatoka. Amen. Na hebu nikuambie, ulijiwekea pasia.
Kuna watu ambao maombezi yao haiwezi fika ni kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna wale hawawezi kusamehea. Hebu nikwambie, wakati unapotii unairisi, hiyo jambo inakutoka. Na ukikataa kutii inakaa ndani yako na inakuwa ni mzigo mkubwa. Na hebu nikupe picha ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Yesu alipeana kwa mifano. Chukua bridge, uchukue mahali unavuka. Praise the Lord. Amen. Halafu mahali unavuka pengine ni bao imewekwa moja tu, ya kwamba ni wewe tu unatakiwa kuvuka mahali pale bila mzigo. Ukiwa na mzigo basi kama ile bao imewekwa hapa, si ndio? Ukiwa na mzigo unafikiria utapita hapo kwa hiyo bao? Hauwezi. Roho ya mtu wa Mungu inatakiwa kumbeba Kristo peke yake. Wapendwa, tuwe na neema ya kusameheana. Kama kanisa la Yesu Kristo litakuwa na ufufuo, maana tunaamini kanisa la mwisho litakuwa na ufufuo kuliko la kwanza, lazima tuwe na moyo wa kusameheana. Do we need revival in our churches? We need to forgive one another. Kama tunataka kumuona Mungu wapendwa, tuwe na moyo wa kusameheana. Mwana wa Mungu pale msalabani kwa uchungu akasema, Baba, wasamehe maana hawajui wanachokifanya. Nawe mpendo wa Mungu uwe na hiyo moyo ya kusameheana. Na hebu nikuambie, usipokuwa na Mungu you cannot forgive. Praise the Lord. Amen. But with God all things are possible. Hata kama mtu alikukosea kiasi gani, ukirudi msalabani utazame msalaba wa Kristo, utaweza kumsamehea. Hata kama hakulipa deni yako, utaweza. Tukapatiana mfano, hata watu wawili, mmoja 500 sinaisha namba gani? Nani? Miangapi? Na mwingine akapatiwa 500. Na huyu mmoja aliyelemewa na deni akashikwa na bwana wake alikuwa mkuu. Biblia inatuambia vizuri, yule mtu akajianguza chini mbele za mkubwa yule, akamwambia, nisamehe na nitakapopata pesa zako nitakulipa. Praise the Lord. Huyu ambaye alikuwa na 50, praise the Lord, zile 1000, ndio. Praise the Lord. Sisi pesa nyingi. Alikuwa ameambiwa afungiwe na watoto wake mpaka walipe. Na maana hawakuwa nazo, akaomba msamaha, akasamehewa. Praise the Lord. Imagine huyu aliyesamehewa akaenda akakuta mtu pia alikuwa na kadeni yake kidogo. Pia huyu naye akainama akamwomba, tafadhali sina, nikipata kulipa nivumilie. Biblia inasema kamshika wapi? Na kumweka korokoroni. Biblia inasema wale walioona jambo lile walipokumbuka hata yeye alisamehewa, wakamwambia bwana wake. Naye bwana wake aliposikia akasema, na yeye pia nafanya nini? Nale akamwambia, mimi nilikuvumilia pesa nyingi na nikakusamehea. Praise the Lord. Basi na wewe ingia wapi? Hautatoka kama hujafanya nini? Wakristo tuko hivyo. Hebu nikuambie mpendwa, wakati wa kujifanya umepita. Biblia inasema kama hautamsamehe mtu makosa yake, hata Baba yako aliye mbinguni hata kusamehea. Amen. It is your choice. Either you forgive, uivi ikutoke ndani yako, ama ukae naye
kukosa kusamehe ikuumize. Kuna wamama wanaumia ndani ya nyumba zao, ni kwa sababu ndani ya mioyo yao hawataki kusamehea, na hata wengine wamelazwa kwenye mahospitali. Mpendo wa Mungu, tafadhali, kama una Kristo ndani yako. Tunaona Stefano alipigwa na mawe, alisikia uchungu mwingi kushinda yule wewe ulisikia wakati mtu fulani alipokukosea, lakini tunamuona akisema, Baba, usiwaulize kosa hili. Praise the Lord. Amen. Baba, uwasamehe na usiwaulize makosa hili ambayo wananifanyia. Huyu Saul ambaye ni Paul alikuwa pale akiweka approval ya vijana wafanye kazi, naye hapo hapa na makoti. But I thank God. Na mimi nafikiria ile ombi ya Stefano ilimgusa huyu Saulo, na wakati fulani akiwa jiani akakutana na Mungu. Praise the Lord. Pengine kama huyu angeomba asamehewa, hangesamehewa, lakini kwa sababu aliomba asamehewe, alifanya nini? Na ni kwa nini sisi tunashindwa kusamehea? Praise the Lord. Mungu na atusaidie. Na nikisoma Biblia yangu vizuri, inanionyesha ya kwamba dhambi na deni ni kitu moja. Praise the Lord. Yesu alifananisha deni na kusamehe. Na je, sijui kama unajua unforgiving is sin. Kusamehe ni dhambi. Praise the Lord. Amen. Kuna watu wapendwa vibaya sana, wengine ukawasaidia na wakakusema vibaya, nawe ukakasirika, ndani ya moyo wako ukasikia vibaya. Mpendwa, kama unataka moyo wako ufunguke, release that. Msamehe. Sameheni wazazi wenu waliowakosea. Kuna watu wanataka mshauri maana walikosewa. Jua hivi, kama umeokoka, samehe. Makanisa gapi yana shida kwa sababu ya watu kutosameheana. Manyumbani vita kila mara. Kama wewe mzee mngekuwa na moyo wa kusameheana, mngeishi maisha mazuri. Hakuna mtu hawezi kosa unasema nisamehe. Praise the Lord. Amen. Mungu anatamani watu wawe na moyo kama ile, ili ufufuo upatikane.